juu ya kumkomboa mtoto. Watu wengi tumepoteza watoto wetu kwa sababu hatujajua namna ya kuwaingiza watoto wetu katika maagano. Agano lina nguvu sana, linasababisha Mungu kuonekana kwenye maisha yetu. Haleluya! Agano linaleta ulinzi kwa watoto wetu, na ndio maana ilifika wakati hata Mungu akamwambia Abrahamu kwamba nitolee mtoto mwanao wa pekee umpendaye Isaka, umtoe awe sadaka ya kuteketezwa. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Abrahamu kuelewa mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu tu, mwambie jirani, kwa sababu tu alimjua Mungu, alimwabudu Mungu wa kweli, ndio maana alijua namna kuisikia sauti ya Mungu na akatii sauti. Alipotii tu ile sauti, jambo la tofauti likatokea. Hakuweza kumwambia mkewe, hakuweza kumwambia hata wale aliokuwa pamoja nao. Kuna wakati ufike unapoamua kusimama mbele za Bwana kwa ajili ya familia yako, huwa Mungu anaangalia zaidi kuliko kumweleza rafiki yako wa karibu. Kwa hiyo Ibrahimu akatii, akamchukua mwanae, akapanda naye sawa na neno la Bwana lilivyomwambia kwamba umtoe katika mlima Moria ili awe sadaka. Alipompeleka, wakati anataka kumtoa sadaka tu, ghafla sauti kutoka mbinguni ikasikika, usimnyoshee kijana mkono wako. Haleluya! Kumbe kuna nguvu ya ajabu sana tunapoitii sauti ya Mungu kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu. Mungu anairisha umauti kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anairisha hata vinywa vyetu, tunajikuta tunabatilisha yale matamko ambayo tulikuwa tunataka kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu wengi ambao Mungu alitueleza kwamba tusiwapitishe watoto wetu katika mioto, yaani nguvu za giza, kuwapitisha kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu kadri unavyompatia mtoto wako ndivyo anavyokuwa navyo. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anachukizwa sana na hiyo nguvu tunazotembea nazo kinyume na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani tumuone Mungu kidogo kupitia kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura 17 na mstari wa 17. Niko kwa haraka kwa sababu baba anakuja. Nilishasema kanisa aliye tayari amefika. Wafalme wa Pili 17 na mstari wa 17. Wakawapitisha watoto wao, waume kwa wake, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao, wapate kufanya yaliyo maovu, machoni pa Bwana. Haleluya. Wakawapitisha watoto wao katika mioto, wakajitoa nafsi zao kwa mashetani. Sasa leo yawezekana uko hapa, ulishawahi kumpeleka mtoto wako kwa waganga wa kienyeji. Huko ndiko kuwapitisha watoto katika moto. Haleluya. Sasa huyo mtoto kama uliwahi kumpitisha kwa waganga wa kienyeji, huyo mtoto anatokaje? Unaweza kumsaidiaje huyo mtoto? Maana tayari hata jina lako umeshalipeleka kule. Haleluya. Ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza juu ya mtoto. Chochote ambacho ulimshirikisha mtoto ambaye si yake, kwa sababu wewe ni mzazi, watoto wanawasikiliza wazazi wao, ukampeleka kwa waganga wa kienyeji. Leo watoto wetu ambao ndio sisi ndio mama zetu labda walitupeleka kwa waganga wa kienyeji. Nimeshakuwa mtu mzima, mimi nitaona ni halali kwenda kwa waganga wa kienyeji, nitajua ni kawaida kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo chochote kitakachonipa
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko kukuambia kwamba hakikisha mtoto wako unamleta kwenye madhabahu ili Mungu ahusike juu ya mtoto wako. Haleluya. Mtoto wako awe kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Unapotoa sadaka kwa ajili ya mtoto wako, unaweka ulinzi juu yake. Sadaka yako iko hapa, ndio hii hapa. Mtoto wako yuko kule anavuta bangi, hii sadaka inaenda hadi pale alipo, inaanza kumtenga na wale marafiki wabaya, inaanza kumtenga na vile vikosi ambavyo vinaambatana naye. Utashangaa tu mtoto wako anabadilika siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Baba amewapa mfano juu ya kijana wetu ambaye alikuwa hafai, lakini leo ni mhubiri wa Injili. Leo yuko anatangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuliamua kuingia mbele za Bwana, kufunga kwa ajili ya watoto wetu, ili watoto wetu wamrudie Mungu, wakae na Mungu. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Haijalishi mtoto amefika kuwa na stage gani, lakini kila kitu kinatengenezeka. Haleluya. Kama gari likiharibika linatengenezeka, basi amini ya kwamba hata huyo mtoto wako anaweza kutengenezwa na akawa mtoto. Haleluya. Maana kuna watoto na kuna mitoto. Ni sawa na baba alivyozungumza na sisi kuhusu nguvu ya majina ambayo tunawapa watoto wetu. Sisi tulikuwa na Johnson, ni hatari, Joshua ni balaa. Yaani mtoto hadi anaruka kwenye paa. Mtoto yani mpaka kisimani alidumbukia, lakini hakufa. Damu kila kona, kimbiza hospitali, timu akirudi huko vile vile. Kwa hiyo unaangalia huyu mtoto ni mchape kwa fimbo. Hiyo sio nguvu ya kawaida. Ile sio ya kuchukulia kiboko utaua. Ile ni nguvu ambayo inatakiwa mtoto aje kwa Bwana. Umzungumzie mtoto, tuvue ile nguvu inayomwendesha. Wewe unafikiri hiyo roho ya uzinifu ulionayo ni umetokana na nini? Sasa roho ya uzinifu, mtoto wako anakurudia saa 8 za usiku kila siku, alafu amelewa, alafu ni binti ana miaka hata 18 hajafikisha. Hiyo ni roho ya kawaida? Utaniambia huyo mtoto utamwekea kikao? Si utamwekea kikao, atapiga na magoti, atalia, sirudi tena mama, sirudi tena baba, sirudi tena. Analia mpaka anatia huruma, lakini baada ya dakika chache amepotea kwenye mazingira yenu. Tunahitaji tuwakomboe watoto wetu. Tuko hapa kwa ajili ya kuwakomboa watoto wetu. Ndio maana tunaposema tuingie tuombe kwa ajili ya watoto wetu, lazima uinuke sawasawa, uwe askari kwa ajili ya kukomboa kizazi chako, uwe askari kwa ajili ya kukomboa watu wako. Haleluya. Hakuna kitu cha rahisi, kila kitu kinahitaji nguvu. Haleluya. Huwezi kuwa shujaa bila kupambana. Shujaa unaitwa kwa sababu ulishinda vita. Sasa je, tunawezaje kuwashindia watoto wetu vita? Ni sisi kusimama katika kusudi la Mungu. Tunaposema omba, maanisha, fanya, maanisha mbele za Bwana. Haleluya. Huyo mtoto wako ulimtoa kwa ukahaba. Niambie huyo mtoto anavyokuwa, sina yeye atakuwa kahaba. Mtoto huyo ulibaka huko au ulizurura huko ukampata hata ujui baba yake ni yupi katika wale watano. Haleluya. Yule mwanamke kisimani akasema, Yesu akamwambia hata uliolala naye leo sio wa kwako. Haleluya. Sasa mimba imeingia kwa mwanaume wa mume wa mtu, ndio umepata mimba yake. Niambie huyo mtoto toleo litakalotokea hapo ni toleo la nini? Si la kisasa. Haleluya. Lazima tuwakomboe watoto wetu. Jiangalie wewe mazingira uliopita. Watoto wako waangalie. Sasa hivi ninavyoongea, ingia kwa watoto wako. Kila mtoto
jinsi ambavyo mimba yake ilivyoingia, ilikuwa ni mimba ya agano. Mlikubaliana na baba yake kwamba sasa tunatakiwa tuzae mtoto. Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa sababu watoto wa agano waliozaliwa walikuwa na maandalizi. Mungu anamwambia, malaika anamwambia mke wa Manoa kwamba jihadhari, usinywe divai wala kileo, maana mimba hii ya huyu mtoto utakayoibeba sio mtoto wa kawaida, ni mtoto wa agano. Maandalizi. Haleluya! Sasa nikuulize wewe, katika watoto wote ambao umewazaa, mtoto yupi ulimwandaa? Haleluya! Mimi siku najua nina mimba ya Lawi, nilichanganyikiwa. Mimi wakati tena mtoto. Haleluya! Nikasema Mungu, namwambia baba, mimi nitafanyaje? Sijui nitoe. Roho inaniambia toa, alafu ingine inanirudisha, wewe ni mchungaji, toa, wewe ni mtumishi wa Mungu, toa. Wewe unasimama madhabahuni unaongea na wengine kwamba Mungu ni Mungu wa agano, haijalishi mtoto huyo, yamkini huyo mtoto ni kuhani wa kesho, yamkini huyo mtoto ni rais wetu, yamkini huyo mtoto atawakomboa watu na dhambi zao, haijalishi mimba hiyo imetokana na nini. Haleluya! Leo sauti zinakuja zinanipiga kwenye kichwa. Baba ametulia tu, anasema si mtoto huyo, si ana baba yake, si mimi niko. Sasa wewe kinachokutesa ni nini? Sijaandaa mazingira yangu ya kuwa na mtoto. Nimeshajipanga mwaka huu ni mwaka wa kazi. Alikotokea kumbe kidume kimekuja. Haleluya! Kwa hiyo nikwambie, kila unachokiona akifai kwenye tumbo lako ni cha maana sana. Anasema kabla sijakuumba nalikujua, nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo maandalizi ni ya kwetu sisi, alafu jawabu linatoka kwa Mungu wetu. Haleluya! Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi yako, andaa. Haleluya! Anaambiwa jihadhari, usinywe kileo wala divai wala kitu chochote najisi kisipite kwenye tumbo lako, maana huyu mtoto hata nywele zake hataki kunyolewa. Huyu ni mnadhiri wa Mungu. Haleluya! Sasa sisi hatuna agano kwa sababu hatujui namna kuingia mbele za Bwana. Haleluya! Tunamuona Rebeka, mimba imetafutwa miaka na miaka. Isaka kaingia kumwomba Mungu kwa ajili ya mkewe, kwa ajili ya tumbo la mkewe. Mungu akaisikia sauti ya Isaka, Biblia inasema akamkumbuka, akafungua tumbo la Rebeka, mimba ikaingia. Pamoja na mimba, raha ya mtoto kwamba na mimi nitaitwa mama, lakini bado kuna shida iliingia ndani ya tumbo la Rebeka. Watu wanapigana tumboni, hapati raha. Akikaa ni kiki, maana kapigwa hivi nyoka imesimama. Akikaa hivi kiuno ikabidi hakwenda kwa mganga wa kienyeji, hakwenda kuuliza kwa mizimu, hakwenda kuuliza kwa wamama wapunga pepo. Alichofanya, kama Mungu amenipa hawa watoto, basi nitakwenda mbele zake nikaulize. Haleluya! Kumbe tatizo tulilonalo sisi, tunakimbiza akili zetu, hatumkimbilii Mungu kwenye akili zetu. Haleluya! Alipofika anamwambia Mungu, hii ni nini sasa? Kama kweli ninahitaji watoto kweli, lakini mateso ya mimba ndio haya. Kumbe watu wanapataga shida hivi. Mungu akamwambia, sikiliza, haya ni mataifa mawili uliyoyabeba tangu tumboni, maana kuna vita humo. Mdogo atammiliki mkubwa. Haleluya! Na kweli wakati wa kuzaa kwake, Biblia inasema mdogo alitoa mkono kwanza, mzalisha akamrudisha, umetoka kwa nguvu wewe, tulia huko. Akatoka sasa Esau. Alafu alipotoka mdogo wake, alipokuwa
na nguvu ya ajabu akashika kisigino kwamba wewe unaniovatekije. Haleluya! Lazima tumwambie Bwana, yoyote aliyeshika kisigino chako ili usifikie hatima yako, aachie katika jina la Yesu. Yoyote aliyeshika kisigino cha watoto wako akazuia baraka zao, akazuia watoto wako wamekuwa ni wa mwisho darasani, mwambie Bwana, achia katika jina la Yesu. Kuna watu mnatembea mnachechemea kwa sababu mlishikwa visigino. Kisigino inaweza kikawa ni tamko la wazazi wako kwamba wewe mjinga kabisa, mimi nilitamani wewe wa kike, sasa umekuwa wa kiume. Fikiria huyo mtoto hata akiwa kazini hana raha, kwa sababu roho ya kukataliwa ilianzia tumboni. Haleluya! Hata mapenzi. Mimi nilipoenda hospitali na muuliza daktari, niambie, maana nilikuwa na specialist wangu, huyu mtoto ni nani, ni wa kike au ni wa kiume? Akanizungusha, mwisho nikamuuliza, mimi ni mchungaji, hebu niambie, kwa nini unieleze ukweli? Kwani mimi nilikwambia sitaki wa kike au sitaki wa kiume? Akasema hapana, mimi naweza kukuambia ni mtoto gani, lakini nimekataa kwa sababu wazazi wengi wanaacha kuwapa mapenzi watoto wao tangu tumboni. Mtoto anatakiwa apewe mapenzi tangu akiwa tumboni. Nikikwambia wewe ni wa kike au nikakwambia ni wa kiume na wewe umtaki huyo niliyokuambia, hautampa mapenzi, utaanza kumfyonza tangu tumboni. Hata tumbo lako hautalihudumia vizuri. Kwa hiyo mtoto atatoka ana afya ya mgogoro, afya ya akili, kwa sababu mapenzi hana. Haleluya! Jana nilikuwa live nikaambia watu kwamba watoto wetu, tunasema watoto wa wenzetu wazungu wana akili sana. Sio akili ya kawaida, walitamkiwa tangu tumboni. Wazazi wanazungumza na watoto wao, baby, unaendeleaje? Unajisikiaje? Baba yuko kazini anamwambia mama, hebu weka hiyo simu kwenye tumbo nimsikie mtoto anazungumza nini na mimi. Alafu nasikia anamuongelesha. Yaani mtoto kinaruka jinji, unaona kabisa kwenye nani huko. Haleluya! Kwenye runinga sisi tunaangalia tamthilia. Mimi siko sana kilivyo, naangalia tamthilia pia. Haleluya! Amen. Unaona kitoto kinaruka. Baba anasikia raha, anafanya kazi haraka haraka, akitoka na wae nyumbani, akifika tu ile anafunguliwa mlango ni kwenye tumbo la mama. Mtoto anasemaje? Anamsemesha, anamsalimia. Yaani kitoto kikitoka kina afya ya akili, kila kitu kimeshasoma mazingira, kimeshasikia sauti ya baba, kinajua sauti ya mama, kinajua mazingira ya kwao, kimeandaliwa chumba chake kizuri, kimepangwa. Sasa sisi mtoto hajui hata anafikia wapi, hajui hata anazaliwa wapi. Si nilikuwa nahangaika, sijui niende Palestina, sijui niende nani hapa Mbezi, sijui Kinara, sijui niende hospitali gani. Yaani unasumbua watu akili. Haleluya! Maandalizi hakuna. Wenzetu mpaka tarehe ikifika yuko hospitali special kwa ajili ya mtoto. Hebu tuwatengenezee watoto wetu mazingira. Kwa nini ambao bado hamna watoto na mnaotarajia kupata watoto wengine, naomba mwandae mtoto wako. Anazaliwaje? Yaani akute hata umejiandaa jamani. Haleluya! Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumeipata. Haleluya! Amina. Sisi ni watu ambao tunamfahamu mkali sana na mkubwa sana. Tunaposema andaa mazingira ya shule, andaa mazingira. Akaunti ya mtoto iwepo. Hujazaa lakini kuna 10,000 imeingia, 5,000, 3,000, niambie mpaka miezi 9. Huyo mtoto hajapata mavitu ya kitoto. Haleluya! Amen. Na msemeshe mtoto wako. Kuna mjamzito hapa?
kumbe hatuna mshirika mpya au haleluya, ndo mnajiandaa, sio? Kwa hiyo jiandaeni vizuri, anza kuandaa. Akasema huyo mtoto anayekuja jihadhari. Mariamu anaambiwa kwamba hakikisha, kwa sababu Mariamu alimuuliza itawezekanaje jambo hili na mimi simjui mume? Anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama uvuli, maana hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya! Taarifa imetangulia. Haleluya! Mariamu anayo taarifa ya mtoto atakayezaliwa atakuwa nani. Hivyo hivyo Elizabeti, Zakaria anaambiwa kwamba huyu mtoto atakayezaliwa kwamba ni mtoto ambaye ni wa tofauti. Kwanza huyo mtoto, picha linaanza, atajazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Haleluya! Na Mungu bado anasisitiza, jihadhari, usinywe kileo, usinywe divai wala kitu chochote najisi. Sisi tunazaa matango mwitu, watu yaani tunazaa majambazi, tunazaa ni malaya, kwa sababu maandalizi yetu ndio hayo. Haleluya! Mtoto anatoka na roho ya kurithi tangu kuzaliwa, yaani anatoka mgumu. Ndo baba anasemaga mtoto anazaliwa sura kama ya bibi yake, yaani mzee, kwa sababu hajapata mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watoto wengi kwenye Biblia ambao walipata maandalizi. Haleluya! Jamaa anatoka amemshika mwenzie kisigino, anaambia na mambo ya nguvu ya kuandae. Inafika hatua wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Anamwambia nipe chakula ndugu yangu, anamwambia sikupi mpaka uniapie kwamba utanipa uzaliwa wako wa kwanza, ndio nikupe chakula. Niambie hilo neno huyu Yakobo alilitoa wapi, wakati siri hiyo anayo mama yake mzazi? Ndio maana mama hakuwa na wasiwasi kwa ajili ya Yakobo, kwa sababu alijua kwamba Esau sio kitu, japo ametoka wa kwanza, lakini lango la baraka liko kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Siri hiyo aliyefunuliwa ni mama. Haleluya. Wako watu kwenye Biblia walimwamini Mungu mpaka wakaweka agano na Mungu juu ya watoto wao. Wakasema, Mungu ukinipigania vita hivi, mtoto wangu atakuwa sadaka ya agano mbele zako. Hebu niambie, huyo mtu anampenda Mungu kiasi gani? Haleluya. Huyo mtu anampenda Mungu kiasi gani? Twende Waamuzi 11 mstari wa 32 fast. Haleluya. Waamuzi 11 mstari wa 32. Yes. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amon. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amon ili kupigana nao. Naye Bwana wa elfu kubwa, naye Mungu mwenyewe akawaua mikononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri, hata kufikiria miti miji 20 yote akaipiga Yefta, na mpaka Abel-keramimu. Akawapiga kwa machinjo makuu, mno. Basi hivyo wana wa Amon walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Sura 34. Kisha Yefta akafika Mispa, nyumbani kwake. Na tazama binti yake akamtokea kumlaki, na matari
na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee. Na huyo mtoto alikuwa ni mwanawe wa kipekee. Hakuwa na mwingine, hakuwa na mtoto mwingine, mwana wala binti, ila yeye. Ikawa Yefta alipomuona binti yake ndio anakuja kumlaki, akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe mmoja, na wewe uko peke yako miongoni mwa hao wanisumbua, watu wanaonisumbua. Kwa kuwa mimi nilimfunulia Bwana, kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Weka koma. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Yefta alivyojua namna ya kumwabudu Bwana. Alijua hivi vita siwezi kushinda, nisipoweka agano na Mungu vita hivi lazima nitashindwa tu. Haleluya. Kumbe vita tunavyopigana navyo lazima umtangulize Mungu, kwamba ninapoamua kuwaweka watoto wangu wakfu mbele za Bwana Mungu, ninaweka agano na wewe ya kwamba nitafanya 1, 2, 3 kwa ajili ya watoto wangu, watoto wa watoto wangu mpaka kizazi cha 4. Mungu kumbe anasikia hiyo sauti. Haleluya. Yefta alipojua hapa naenda kushindwa, kitu alifanya, aliweka agano na Mungu, akamwambia Mungu, ukinishindia tu hivi vita, kitu nitafanya kwako, yule wa kwanza atakaye kuja kunilaki ndio nitakayemtoa sadaka. Sikia, ni ngumu sana kuweka agano alafu usikumbuke kuliondoa. Unaweka nadhiri, Mungu, huyu mhubiri amekuja amenigusa sana, mimi baba nitatoa 100,000 kwa ajili ya mhubiri. Alafu bahasha ile unaichukua, ni wewe mwenyewe umejidhabihu mwenyewe. Hakuna aliyekwambia kachukue bahasha, ni wewe ulioamua kuchukua bahasha. Alafu unafika nyumbani kwako, unaona ile 100,000 kama ni ya muhimu sana kuliko lile agano. Nakwambia utakusubiri sana, lazima ile kwako. Haleluya. Asante mzee, litakula kwako, kwa sababu unafikiri kwamba tunapozitaka hizo sadaka ni kwa ajili yetu. Unajijenga mwenyewe na familia yako. Yefta akasema, atakaye kuja kunilaki ndio huyu nitakaye kutolea wewe Mungu sadaka ya kuteketezwa. Kabla vita, Mungu akaangalia agano, akatazama, akasema huyu sasa ndiye ninayemuelewa. Akapigana vita Yefta, akashinda vile vita. Biblia inasema wakati anarudi nyumbani kwake, jambo la ajabu sana, anayetoka ni binti yake, tena wa kipekee, tena ndio huyo peke yake aliye naye ndio anayekuja kumlaki. Chukua, vaa viatu vya Yefta leo, vaa tu hivyo viatu, alafu agano linakutazama, ili hapa ndio linatokea. Kama ni ndoto inakuja, wewe uliniambiaga nikikufanyia hichi ndicho utanifanyia hichi, ndio hichi hapa. Niambie, nini kitatokea kwenye maisha yako kama utamkimbiza mtoto kumficha, kumbe unajificha tu wakati jicho la Mungu linaona. Haleluya. Binti anakuja na matari na zeze, akimchezea baba yake kipenzi, maana anajua huyu ni baba anayenipenda. Yefta akachanganyikiwa. Binti anacheza adui hili wala lile, anamkumbatia baba yake anajirarua mavazi yake. Hana furaha imepotea, kwa sababu akimtazama binti yake ndio sadaka hii imekuja. Haleluya. Ndio yale watu wanasema, Mungu ukinipa kazi, mshahara wa kwanza nitakupa wewe. Halafu Mungu mshua anakupa kazi, halafu ukipata kazi majukumu yanakuwa mengi, unasahau. Mungu anakutazama, mshahara wa pili nitatoa, kwanza nijiandalie mambo na
viatu sijui na nauli, sasa huu wa pili nitatoa. Wa pili ndio Mungu anakupiga na jaribu la kutosha, haoni agano unalikumbuka au alikumbuki, na anakujia kabisa usiku, uliniahidi. Lakini shingo ngumu, tunazuia baraka zetu wenyewe. Ndio unasikia mimi sielewi, yaani kazi tangu nimeipata nina mikosi tu. Utaachaje kupata mikosi wakati ulimwahidi Bwana kwamba cha kwanza nitakutolea? Sikia Yefta kitu alifanya. Alifanyaje? Mstari wake wa 36. Binti yake akamwambia, binti akajawa na nguvu, baba yangu. Akamwambia baba yake, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana wa elfu kubwa kinywa chako. Nikajiuliza huyu binti alijuaje kama si Bwana? Kumbe Bwana alitaka ile sadaka, alijua hile ni size yake. Nikuulize, kwani Mungu anataka kutuua kwamba watoto wetu ndio tuwalete sadaka ya kuteketezwa kwake? Anachagua kwa kusudi lake. Haleluya. Anamwambia baba, wewe ulimfunulia Mungu kinywa chako. Basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako. Basi unifanyie sawasawa na yale uliotoa kinywani mwako. Nikimwangalia huyu binti namuona Mungu ndani ya huyu binti. Ina maana ni binti mcha Mungu, ni binti anayemjua Mungu, ni binti aliyekaa hekaluni akiutafuta uso wa Mungu. Yeye anakuwa mgeni kwa binti yake. Haleluya. Binti anamtia moyo baba yake. Leo tuna binti gani anakutia moyo hata kwenye Yakobo? Siku unasema mimi sina chakula, mtakula tu utembele. Baba, baba gani wewe? Hata uniwajibiki kwenye majukumu yako. Baba gani? Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba. Kwa kweli kwa familia anawajibika. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya anawajibika kama baba kwa familia. 100% haipungui. Sipunguzi hata moja. Ninaziweka ni 100%. Katika wababa wenye ushuhuda wa kulea watoto ni huyu baba yetu. Yaani anailea familia yake na analea kanisa lake vile. Hiyo nawahakikishia 100%. Haleluya. Tunamuona Mungu sana kwake. Ndio maana Mungu anambariki. Kwa sababu kwanza familia na Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo lazima Mungu ambariki. Mimi kweli natamkaga, yaani kwenye familia magomvi hayakosekani, kwa sababu baba pia ni mtu na mimi ni mtu. Kuna wakati ni kitu kidogo tu. Unajua ukiishi na nabii kwenye familia, usipojua neema ya nabii utaumia kila siku, utalia kila siku, utakwazika kila sekunde, kwa sababu nabii anapooneshwa, anaweza akaoneshwa tukio fulani nikawa ni mimi kwenye lile tukio. Maana yake ni kanisa, mimi ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni kanisa. Anaweza kaona kama mimi kuna jambo nalifanya, kumbe Mungu anazungumza naye kuhusu kanisa. Kwa hiyo akiamka ana ile hasira ya kimbingu. Haleluya. Wewe unafikiri Paulo anasema enyi wa Galatia, ni nani aliyewaloga? Unafikiri anaongea kwa lugha laini kama anakula chipsi yake? Hao tunaisoma kama tunavyosoma. Alikomaa akasema ninyi wa Galatia, ni nani aliyewaloga? Akiwa na hasira za mbingu. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, ana hasira. Kwa hiyo mimi huwa kwanza namwangalia toleo la leo linasemaje, nikaamka kinabii au kiinjilisti. Akiamka kiinjilisti hapa mtakimbizana hapa. Mimi nawaambia, ndio maana akihubiri anasema soma vizuri. Mwinjilisti umeinuka hapa. Sisi tunaulizana leo ni mchungaji au ni nabii? Usione hivi, tunaishi naye kwa akili kubwa. Nabii ukimjua baba yako hautapata tabu.
anatembea katika huduma tano. Sasa siku akiamka kama mwinjilisti, haleluya, ni balaa. Tutasemwa sisi. Unajua kabisa hapa huyu sio Joakim, leo ni Bwana kasema. Amen. Kwa hiyo tunakaa kwa tahadhari, unakaa unajiepusha. Maneno yangu yanakuwa machache kuliko siku zote. Hata yeye mwenyewe kuna wakati mbona uongee na hamna kitu. Kumbe nimejua chochote ninachokiongea leo roho ya uinjilisti iko ndani yake. Ndivyo hao wote wameshamjua Baba, ndio maana tunaishi naye vizuri sana. Hausikii akiwa na shida na sisi. Haleluya. Kwa hiyo ninapozungumza haya, Yefta alimtengeneza mwanae, akamwambia fanya kama vile Bwana alivyokuagiza. Usiniangalia mimi, angalia agizo. Angalia agano lako wewe na Mungu. Mimi si kitu, ni mtoto wako tu, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Amen. Hebu sikiliza hapo, hebu rudia hapo hicho kipengele. Binti yake akamwambia baba yangu, wewe umemfunulia Bwana wa elfu kubwa kinywa chako. Wewe umemfunulia Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na aliyeniumba mimi kinywa chako. Basi umfanyie sawasawa na haya. Yaliyotoka kinywani mwako. Yaliyotoka kwenye kinywa chako. Kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako. Yaani Bwana amesimama katikati. Yeye ndiye aliyepigana vita kwa ajili ya kutazama agano lake. Bwana ndio yeye aliyosimama katikati, akaingia darasani kati ya watoto 75 wako akawa wa kwanza, kwa sababu si wewe, ni vile vita ambavyo uliweka agano kwa Bwana. Ni wakati wa kuweka agano kwa Bwana. Ukiweka agano, hakikisha unaliondoa, kwa sababu agano huwa lina majibu. Hakuna kitu kizuri kama agano. Amen. Ukiweka agano, hata kama ulikuwa hauna kitu, kinatokea. Ibrahimu akaambiwa na Bwana, weka agano kati ya mimi na wewe, alafu uone. Kwanza akalikuza jina, pili akamwambia sasa nitakuzidisha, maana uzao wako hautakuwa wa kawaida. Uzao wako utazidi mchanga wa bahari, uzao wako utazidi nyota za mbinguni, kwa sababu nimekuchagua vile umeweka agano. Amen. Haleluya. Sasa wewe unalialia. Hakuna mahali Ibrahimu alilalamika, Mungu mbona unipi mtoto? Haleluya. Ila tu alimwambia Mungu, huyu Mdemaski ndio atarithi kwenye mji wangu. Mungu akakumbuka agano. Maana Mungu anasema mnikumbushe, njooni tuojiane, asema Bwana. Kwa hiyo akamkumbusha kwamba Mungu ni huyu Mdemaski ndio atarithi kwangu. Mungu akamwambia usiogope, hatarithi huyu. Kuna mtoto yote atakuwa ushuhuda kwenye dunia. Amen. Haleluya. Leo si wengi duniani mote tunamhubiri Ibrahimu. Yes. Sisi si watoto wake Kabisa. Mungu asemagi uongo kwenye agano lake. Mungu anatimiza agano. Kwa hiyo usiogope hapo ulipo. Mungu anamwambia atatoka kwenye kinywa chako. Yeah. Ndiyo atakayerithi, si huyo. Ibrahimu akamwamini Mungu, akamshukuru Mungu, kitu cha tofauti kikatokea. Ndio unaona baada ya muda malaika, kwa sababu ya upendo, alipokimbia kwa laki, akawanawisha miguu, akawapa chakula, Mungu akazungumza. Leo watu tunakosa baraka kwa sababu hatujui namna ya kuwakaribisha watumishi wa Mungu kwenye nyumba zetu ili watamke baraka. Hatuwakaribishi watoto kuwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kubariki uzao wetu. Tunawakaribisha waganga wa kienyeji, tunamwacha Mungu. Tunachimbia vitu kwenye nyumba zetu tukizani ndio suluhisho, kumbe ndio lina
nisaidie. Huu ndio wakati. Mwambie Bwana asante kwa neema. Haikuwa kawaida. Kuna mfalme mwingine alimtoa mtoto wake kwenye ukuta akachinja ili ashinde vita. Sasa wewe unamtolea Mungu nini? Una hata chochote. Ana alijisacrifice akasema, ukinipa huyu mtoto nitamtoa mbele zako siku zote. Alipoachishwa tu kunyonya, Biblia inasema akampeleka hekaluni, akamwacha kule. Hakumfuatilia sana. Kila mwaka wakienda kutoa dhabihu, ndio anaenda anamsalimia kijana wake. Simama kwa miguu yako. Kuna